Yes, jinsi ya kuweza kutumia Cupcat Video Editing. Kama hujawahi kuitumia application ya Cupcat, na kwenda kukupitisha kwenye baadhi ya vitu vya msingi ambavyo unapaswa kuvitambua kabla hujadownload ama kabla hujaweza kuedit video kupitia Cupcat. Ni rahisi. Tutakwenda kuifungua Cupcat, lakini ni kujulisha tu kwamba hii Cupcat inatumia internet. So ili iweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, ni vizuri ukawa una internet ya kutosha ili kuweza kupata features mbalimbali mpya. Lakini pia unapo export video inakuwa ni speed zaidi, kwa hivyo inakufanya video zako ziwe na ubora na ufanisi wa hali ya juu. So jinsi ya kuweza kuanza, utagusa sehemu iliyoandikwa new project. Katika sehemu ya new project, mfano tutakwenda kuchagua hii video. Nitatiki alafu nita add, nitabonyeza add, inakwambia add one. So tayari hapa nimekwisha kuselect video yangu. Kitu cha pili cha kutakiwa kufanya ni kuchagua video size, iwe na mfumo gani, iwe landscape. So utakiwa kwenda katika kipengele kinaitwa format. Utasukuma hivi vipengele kwenda kushoto kwako, tafuta sehemu ya format. Kama ni kwa ajili ya YouTube, gusa sehemu imeandikwa 16.9. Kama unataka utumie kwa ajili ya Instagram, tumia ratio ya 4.3 ni Instagram ama TikTok. Lakini pia Instagram pia unaweza kutumia hata hii moja ambayo ni hii ni ratio ya square. Okay? Lakini kama ni YouTube, tuseme ndo hii 16.9 tunavyoichagua. Utakwenda kurudi nyuma hapa. Sasa ukitaka kuweka background nyuma, yani maandishi useme cover ya nyuma kwenye video ama pembeni, unakuja sehemu inaandikwa canvas. Kwenye canvas unaweza kuweka cover za rangi, unaweza ukaweka background ya picha, unaweza ukaweka bra. Kwa mfano tunasema kwenda kuweka rangi, na kwenda kuchagua background color iwe ni rangi labda ya njano ama lese iwe nyekundu. Kisha chagua ile background, nita click okay ili kuonyesha kwamba nimekubali ama nimeitiki. Baada ya hapo, ukitaka kuweka labda ya background ya picha, utakwenda kugusa hapa, itakwambia ukachague hapa picha zako kutoka kwenye simu ama zilizopo hapa kama hizi. Unaweza ukachagua, zote ni free ambazo zinapatikana kwenye hii application ya Cupcat. Okay, mfano tunataka hii tunaitiki. Lakini pia kuna sehemu ya bra, kuonyesha bra nyuma ya kile kinachoonekana, mfano hivi. Bra, okay? So hatutaki bra. Sisi tunachokitaka, tunataka background picture ya kawaida. Tutakwenda kutiki. Ukisha tiki, tukirudi nyuma, mfano unataka kipengele cha kuongeza labda mwanga kwenye video, nitakuja sehemu ya ku adjustment. Mwanga, rangi na vitu vingine. Mfano video yangu imefifia, nataka niongeze mwanga, nitagusa sehemu ya brightness, nitaongeza mwanga ama nitapunguza kapata kuona. Lakini pia kuna sehemu ya construct, kuongeza construct. Okay, ungavu pia unaweza kaongeza construct. Alafu pia kuna saturations, yani unaweza ukafanya ili kama kukara grade fulani hivi, unakara grade video yako. Baada ya kusha kuset zote, ukitaka kukara grade ndo kama hivyo. Lakini kipengele chengine ni kipengele cha filter. Okay, kwenye filter unaweza uka-add muonekano video yako ionekaneje kutokana na hizi rangi zilivyo. So hizi filters zinakuwa updated kwa kila mara, kwa sababu unavyokuwa online, maboresho yote ndo unakuwa unayapokea papo hapo. Okay, kama unataka kuona hapo video inabadili muonekano na vitu vingine kama hivyo. So utakwenda kupiga okay. Lakini pia si hicho tu, kipengele chengine ni kipengele cha effects. Kipengele cha effects unaweza ukaweka video effects ama ukaweka body effects. So tukija kwenye video effect ambazo zinaonekana ni kama hizi hapa, ambazo unaziona hizi effect. Mfano kuna shaking,
Kwa wale wa TikTok, hapa ndo effect nyingi zipo. Unaweza kuchagua effect ya video yako. Kapata kuona. Hapa zipo nyingi, kuna basic, kuna trending, kuna Christmas, kuna star na nyingine zote. Yes, mambo vipi? Okay. Kama hivyo. Lakini pia kuna body effect. Body effect ndo hizi zinaonyesha mwili. Kwa mfano kama una shoot video ya TikTok, unaweza kutumia hizi video. Kama una shoot kamera ya simu yako kujishuti wewe mwenyewe, sio tukio fulani, unaweza kuweka body effect hivyo katika hiyo sehemu. Kuna effect mbalimbali hapa. Lakini pia sehemu nyingine ni sehemu ya overlay. Okay, ni kuja kuongezea kitu, yani kama kuadd content juu ya content. Kitu chingine ni kipengele cha stickers. Hapa kwenye sticker, kwa sticker unaweza kupata kama emoji, unaweza ukaweka kama text, yani maandishi. Mfano let's say nataka niandike text, nitasema let's say subscribe. My channel. Okay, halafu nitakuja kuialign napotaka ikae. Halafu ili kuongeza ukubwa kwamba ikae kwa dakika ngapi, utashikilia mbele huku mpaka mwisho. Ikiwa inatembea utaangalia utaka ionyeshe mpaka sehemu gani, kama ni mpaka mwisho, kama ni nyuma hivi uta adjust. So mimi nataka ionekane hii subscribe kwenye video yangu mwanzo mpaka mwisho hapa kwenye subscribe. Kwa hii subscribe pia ninaweza kwenda kuichagua na kuiongezea vitu kama rangi na vitu vingine. Mfano style, nikitaka style nitakwenda kuchagua style ya muandiko ama muonekano. So nitachagua muonekano ninaotaka mimi. Okay, subscribe. Mwandiko mfano tuseme huu hapa. Nitakwenda i-drag. Halafu pia nitakuja sehemu kama ni animation, nikitaka iwe ina animate. Kama utakuona hizi baadhi ya samples za animation zinavyofanya kazi ni kama hivi. So nitakwenda kutick animations na uikubali, nitapiga okay. Na vitu vingine kama ukitaka mambo ya color, kama utakuona utagusa hapo. Vyote nikitaka ionekane na rangi gani, vyote unagusa. Lakini tukirudi nyuma tena, kuna sehemu nyingine hapo kwenye sticker. Ukitaka labda kuficha kitu, kuna zile stickers za kuhide kitu, unazikuta huku. Mfano stickers, utakuja kugusa hapo kwenye hizi stickers. Kama kuna ile hiding, zipo nyingi hapo. Unataka mshare, ukitaka subscribe. Mfano let's say tunataka subscribe, ngoja tutafute subscribe. Hapo mfano tuna click kwenye subscribe. So tunaweka hii subscribe button ili iweze kumuonyesha mtu a subscribe. Hii labda naiweka hapa. Okay, nakwenda na extend mpaka napotaka mimi. Okay, narudi nyuma. Lakini pia sehemu nyingine ya text ipo kama hivyo. Sehemu ya kuweka audio ya background music, unaweza kuweka muziki unaopiga chini, sauti ya chini hapa kwenye video yako. Mfano nikienda kuweka sound, nitakwenda kugusa sehemu ya extracted ni kama tukitaka kuweka muziki kutoka kwenye video zangu. Okay, ndo nitagusa sehemu extracted. Lakini kama nataka
kuweka muziki kutoka kwenye music kwenye simu yangu, nitagusa sehemu ya sounds. Baada ya sounds nitagusa kipengele cha pili hapa chini cha file, halafu nitagusa sehemu ya andikwa extracted. Kisha kugusa extracted hapa itaniambia nichukue sound from the device. Nitagusa huku pembeni from device. So nyimbo zangu za kwenye simu zote nitazikuta hapa. Nyimbo za simu yangu zote nitazikuta hapa. Mfano nikiplay huu hivyo. Kwa kama nataka huo nachukua na uweka hapa. Lakini sehemu nyingine ya mwisho na kueleza ni sehemu ya edit. Sehemu ya edit kuna kuweka speed, kuna kukata. Kwa mfano kwenye kukata, let's say nataka kipengele kuanzia hapa kwenda kulia na nikate, na gusa sehemu ya spirit. Kwa hiyo yatenganisha sehemu na sehemu 2 ukispirit kwa namna hiyo. So hiyo ndo angalau kwa ufupi jinsi ya kuweza kuitumia Cupcat. So endelea kuchukua mafunzo mbalimbali ili kuweza kuwa bomba zaidi katika kuedit video kupitia application hii nzuri sana ya Cupcat. Na tusahau kusajiliwa, subscribe channel yangu ya YouTube kama Jirios TV.